huyu ndio mu favorite, mu verified, mu permanent. Itifaki zote zikizingatiwa, jina langu ni Roslyn Khamala, mkewe Bishop Titus Khamala. Nachukua nafasi hii kushukuru Mungu and wish all the candidates success in your forthcoming exams. You have no option but to give us a positive deviation. God bless you. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.